Wajumbe wa chama cha Wiper na bunge la Changamwe kaunti ya Mombasa wamekuja pamoja na kuanza harakati za kufua chama hicho ili kiweze kuhakikisha aliyekuwa makamu wa rais Stephen Kalonzo Musyoka anaingia ikulu katika uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027. Wakiongozwa na katibu wa kitaifa wa Wiper Women Democrats Millicent Odhiambo, viongozi hao wamesema taifa hili linahitaji ukakamavu na tajriba ya Kalonzo ili kufua uchumi na kuponya majeraha ya wananchi. Viongozi hao aidha wamemtaja Kalonzo kuwa kiongozi mwenye uwezo kupambana na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. Ni Kenya nzima ijue Wiper inawaletea kiongozi ambaye ni mkakamavu. He is tested and proven. Yeye ndiye alikuwa na Kibaki wakati economy ya hii nchi ilikuwa inabadilika. So ile mbinu alitumia wakati huo ndio anayo uwezo wa kutumia akipewa hiyo kiti. Tumeanza safari yetu. Haturudi nyuma, kuna imani ya kwamba Kalonzo peke yake ndio anaweza kuokoa Kenya. Kwa hivyo tunawaomba Wakenya wote mahali mko, tujitokeze tuanze kukuwa na mikakati ya kukomboa Kenya kupitia Wiper na kupitia. Tumemletea rais ambaye hatamtoa Sakayo 2027 na hapo tayari kumtoa Sakayo kwa sababu wa maisha imekuwa juu sana ya wananchi. Kwa sababu kodi imeenda juu. Tutaendelea kutoa kodi baada tutoe watoto wakizaliwa huo nalipia kodi. Kwa upande wake mwenyekiti mpya wa wajumbe wa Wiper eneo la Changamwe Paul Kapmandu amesema wananuia kuanza zoezi la kusajili na chama zaidi katika eneo la mashinani ili kuimarisha chama hicho. Aidha amesema wataandaa hafla mbalimbali za wananchi ikiwemo michuano ya mpira na kuwatembelea wagonjwa hospitalini kama njia mojawapo ya kuwafikia wananchi mashinani. We will move from every village to make sure we register our members. We will move from every locality to make sure we make friends with other people so that the party can be strong. We will be starting with the registration. Baada ya registration tutakuwa na tutaweka tournament ya volleyball kwa sababu ya kuleta wanachama pamoja. Then we will have acts of mercy. We will be visiting people in hospital as a Wiper, because chama cha Wiper sasa kinataka kuwa na mwamko mpya. Ali Vincent, Benvin TV.